Kristo. Mungu ni mwema Kila wakati. kila wakati. Mungu ni mwema. Mahujaji wa matumaini Pamoja katika sala. pamoja katika sala. Mahujaji wa matumaini. Masomo yetu ya siku ya leo. Sasa kwanza na somo la Injili. Tutaelezea kuhusu watu wawili, watu wa mataifa ambao walitazama kama makafiri, waliweza kurudi na kuonyesha shukrani zao kwa Mungu wa Israeli. Jemadari wa jeshi la mfalme wa Aramu ama Siria, Naamani, ambaye licha ya mafanikio makubwa katika vita alikuwa na changamoto ya ugonjwa wa ukoma. Na pengine ugonjwa huo ulifichika usije ukajulikana kwa sababu ya mavazi aliyovalia. Sababu hata sisi tulio hapa pengine tuna baadhi yetu walio hapa walio na changamoto za kimwili, lakini tulivyovalia ni vigumu sana kuelezea ni nani aliye na changamoto ile, isipokuwa wewe na mimi kupata kujieleza. Hivyo ndivyo Naamani alivyojipata. Mavazi yalifunika ugonjwa huu ambao uliopewa sana. Lakini watu wawili, msichana huyu ambaye alikuwa amechukuliwa kutoka kule Israeli wakati ambapo mashambulizi yalielekezwa kwa ufalme wa Israeli ama ufalme wa kaskazini, na hawa watu wa Aramu, na mtoto huyo kama msichana huyo akachukuliwa kwenda kufanya kazi katika nyumba ya huyu jemadari Naamani. Yeye alijua na mke wake Naamani pia alijua ugonjwa huu ambao mume wake alikuwa nao, na ni yule binti mfanyakazi ambaye alimshauri mke wa Naamani ili amsihi wanawake kwenda Samaria ili kuweza kukutana na nabii wa Mungu Elisha na kumsihi ili apate kumwombea aweze kupata uponyaji. Na wakati ambapo mke wa Naamani alimwelezea mume wake, alienda kwa wanawake mfalme wa Aramu, akaandika barua kwa mfalme wa Israeli ili kuweza kumsaidia huyu jemadari wake aliyekuwa na ugonjwa wa ukoma. Mfalme alipopata habari kwake, aliyalarua mavazi kujiuliza, nani aliyenipa uwezo wa kuweza kuua ama kufufua? Na hili ndilo jambo ambalo lilimvutia Elisha, na akaweza kutumana aliposikia mfalme alilarua mavazi yake.
mbio yake, gari za mafarasi aliweza kwenda na kidani kwake akakutana na nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu alitumana mwambie aweze kwenda na kujitumbukiza katika mto wa Yordani mara 7. Na hili ni jambo ambalo lilimghadhabisha sana huyu jemadari. Akawa akijiuliza ni mito mingapi ambayo imo katika nchi yake iliyo na maji safi hata kushinda maji yaliyopatikana katika mto wa Yordani. Na hivyo alirudi mtu aliyekasirika. Ilibidi watumishi wapate kumsihi aweze kufuata maagizo yale aliyopewa na nabii wa Mungu, kujichovya mara 7 katika mto Yordani. Na hapo ndipo tunaanza kusema kwamba that obedience opens the doors to miracles. Kila wakati tunapotii tunafunguliwa milango ya miujiza katika maisha yetu. Hivi kama Naamani hangeweza kufuata yale maagizo aliyoweza kuagizwa na nabii wake Mungu Mwenyezi, hangeweza kupata uponyaji. Na hivyo ndivyo hata sisi leo twaitwa kuweza kujifunza vile ambavyo tunapaswa kuwa watiifu ili milango ya miujiza ipate kufunguliwa katika maisha yetu. Na wakati ambapo huyu nabii jemadari alipofuata yale aliyoambiwa, matokeo yalikuwa ni mazuri sana, kwa sababu tunaambiwa alipojitolea mara 7 katika huo mto, mara nyama ya mwili wake ikarudi kuwa kama nyama ya mwili wa mtoto mdogo, akawa ameponywa ukoma. Ndugu zangu, hata sisi tunahitaji kuponywa ukoma ambao watu wa pili katika maisha yetu. Kumbukeni Injili ya Jumapili iliyopita, wakati ambapo wanafunzi wa Yesu walimsihi sana wakimwambia kwamba tuzidishie ama tuongezee imani. Walipoona imani yao pengine ina dosari, ni imani ambayo haitaweza kuwasaidia kusimama na kumwaminia Mwenyezi Mungu maisha yao, ndipo tuambiwa kwamba that faith seeks help and gives gratitude. Kila wakati imani inapotafuta msaada, imani ile inatusaidia siku zote kukumbuka kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu katika yale mambo ambayo anatutendea maisha yetu. So if faith seeks help and gives gratitude, kila wakati wewe na mimi tunapotafuta msaada huo, tutaweza kukumbuka kwamba sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aliye ndani ya maisha yetu. Huyu ndiye anayetuelekeza mambo yanapokuwa mazuri, hata yanapokuwa magumu. Tuna muda wa kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu ni asante, kwa sababu mwanzo umetujalia siku mpya, pili tu hai, sio kwa nguvu zetu, bali kwa uwepo wako maisha yetu.